Leta watu wanasema kwa watu wanatembea kwa barabara wakilala. Watu wenye kufika vivi watu wanalala tu usingizi yenye. Ukiongelesha mtu watu anashtuka tu kabisa. Anauliza watu mnaumia watu watu wasemi. Kwa watu wasemi mapema kitu saa moja hivi. Nikampigia simu nikamuliza wewe uko wapi. Mimi watu wako wanalala na mimi sielewi watu wanalala nini. Badala kunijibu yeye alikuja kama anakimbia. Nikamuliza nini mbaya. Akaniambia ki maziwa yenye amenunua si maziwa. Acho maziwa ni dibu. Watoto kuna watu wengine ni wagonjwa kwa wanapelekwa hospitali. Kuna wengine walitoka shule wameletwa na walimu, wengine na wazazi baada ya kunywa chai. Wenye walisema walikuwa wameweka ndani tritix dipu. Na wengi walikuwa hawawezi kuongea, hawawezi kujipepa, wanachikocholea ovyo ovyo. Maziwa walinunua kutoka kwa mtu mwenye anauza maziwa. Na hiyo maziwa kumbe ilikuwa imemwaka ndani tipu. Sasa ile walipika chai inaanza kuunya kunuka harufu ya tipu. Ya tulisa msasi mmoja akaniambia walienda kununua maziwa na wakapika chai, lakini baadaye wakaambiwa kwamba yule mfanyakazi alikamua ng'ombe alafu akatukua tipu akaweka kwa maziwa na akawaacha. Sasa mwenye alienda kuuza maziwa hakujua ina itilafu kama wameweka tritix au jojo.